mshangilie basi kwa makofi na ah, kwa sababu tukio hili ni tukio la furaha na hisi kwamba kila mmoja anapaswa kujisikia furaha bwana asife sana nafikiri familia ya mzee kishombo wana furaha kubwa zaidi kwa sababu arivera ni kitinda mimba kwa hiyo mama waiukage Eh, sasa wenge zangu kaguru niwasaidie kwamba namwambia ongera sana mswamu yeah. bwana spesana kwa kuwa jambo lolote ambalo linamhusu mungu lazima neno la mungu lisomwe bwana abariki sana na nataka nisome maandiko machache tu kwa sababu tukio la leo ni tukio la kumwaga au familia ya mzee kishombo wanamtoa binti yao aweze kuolewa bwana asife sana na hakuna jambo ambalo linafanyika ambalo aliliyawahi kufanyika bwana aswe sana na kila jambo lina mwanzo kama kuna ndoa kuna mahali ilikoanzia bwana bariki sana kama kuna off kuna mahali ilikoanzia bwana aswe sana kwa hiyo chanzo cha mambo yote haya kimeanzia kwa mungu mwenyewe bwana aswe sana kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo lolote bila kumuhusisha mwanzilishi wa mambo yote mungu abariki sana kwa sababu ndoa ilianzia bustari ya eden lakini pia katika swala la kumpata mke tunaliona pia katika kitabu cha mwanzo pia katika familia ya raban kutoka kwa ibrahim akimtafutia mke isaka Bwana bariki sana. Kwa hiyo tuko hapa tuki maandiko mkono. Mungu abariki sana. Tuko hapa Mungu anatunga mkono. Na ndio maana nyimbo zimeimbwa za kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ni tukio ambalo kiukweli linastahili heshima sana. Na ukweli katika kizazi hiki tunachoishi ni majira ambayo ni mambo adimu sana haya. Bwana abariki sana. Hii heshima ambayo binti yetu ametupa Rivera ni heshima kubwa sana sana kuliko kawaida bwana bariki sana bwana yesu awabariki sana kwa hiyo tuna sababu ya kufurahi na kumshangilia na kumpongeza binti yetu kwa heshima kubwa ambayo ametupa basi kwa kuwa tunamkaribisha mungu mahali hapa ningependa tusimame tuombe alafu tusome maandiko matakatifu kwa muda mfupi tu na baadaye tuendelee na furaha yetu nitaomba mpenzi baba yetu na mwokozi wetu yesu kristo tunakurudishia shukurani nyingi na utukufu kwa majalio haya makubwa mno ambayo baba ametujalia kuungana pamoja na binti yako alivea kishombo Amina. ambayo umempa heshima na neema ya kukusanya umatiu wote maari hapa bwana kwa ajili ya kumpa pongezi na familia yake pia kumpa mkono wa heli mm. na baraka mm. kwa safari ya maisha mapya anaenda kuyaanza. Amen. Ni jambo la heshima mno ambalo baba umejalia. Amina. Tunapofungua maneno yako kama mtakatifu, tunaomba Mungu wetu ukayatie upako wa roho yako. Amina. Ukayauishe Bwana. Amina. Ya Yakawe na neema kwa kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa na kamsaidie ndugu dada yetu pia katika safari hii mpya anayoianza. Amen. Baba tunakuomba msaidie mnenaji

tasoma maandiko kuanzia ki, e, kitabu cha ja, mwanzo sura 24 kuanzia kifungu cha amsini, nikimalize na kifungu cha 60. ndipo Bethuel wakajibu wakasema neno hili limetoka kwa bwana wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema warabaya tazama huyu rebeka yuko mbele yako umchukue ukaende zako awe mke wa mwana wa bwana wako kama alivyosema bwana ikawa mtumishi wa ibrahimu aliposikia maneno yao akainama hata nchi mbele za bwana kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa rebeka na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia wakala wakanywa yeye na watu waliokuwa pamoja naye nao wakakaa usiku wakaondoka asubuhi naye akasema nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu ndugu yake na mama yake wakasema msichana na akae kwetu kama siku kumi zisipungue baadaye aende naye akawambia msinikawirishe mradi bwana amefanikisha njia yangu nipeni ruhusa niende kwa bwanangu wakasema na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe wakamwita rebeka wakamuuliza je utakwenda na mtu huyu akasema nitakwenda ndipo wakampeleka rebeka ndugu yao na yaya wake na watumishi wa ibrahim na mtumishi wa ibrahimu na watu wake Wakam, wakambarikia rebeka wakamwambia ndugu yetu huwe wewe mama wa kumi elfu Amen. mara elfu nyingi Amen. na wazao wako waurithi mlango wao wa wachuki Amen. mungu lake Amen. basi tuketi Amen. jina la bwana yesu libarikiwe bwana yesu wabariki sana mungu awabariki jamani huko mungu hamtaki e, baraka za mbinguni jamani bwana yesu awabariki sana aa, katika maandiko machache nimesoma ni tukio ambalo liwahi kutendeka katika nyumba ya bethuel wakati rebeka walipokuwa wakimwaga aende kuolewa bwana asiwe sana na sherehe hiyo ilifanyika wakati wa jioni kama leo wakati wa jioni na waliendelea kufanya sherehe mpaka asubuhi baaea wayo hatatungekesha mali a baa ukisoma kitabu hiki cha mwanzo sura 24 kuanzia mwanzo utaona e, ujumbe wote ambao ulihusu namna ya kupata mke na namna ambavyo ilifikia hatima ya hiyo binti rebeka kwenda kuolewa na isaka na jambo hili tunasoma maandiko mari mbalimbali lakini mali, mali, mali pamoja panasema mke mwema hutoka kwa bwana bwana bariki sana na tukio hili kuja kumpata rebeka huyu mtumishi wa mungu alikuwa anaitwa eliezeli aliomba bwana ampatie mke ambaye isaka ataweza kumwoa na mungu ajabalisha utaratibu wake katika mambo ya ndoa bwana bariki sana mungu njia ile aliyoianza ndiyo njia ile ile anayoendelea nayo bwana asife sana na ndio ilipofikia mahali ambako huyo binti aliweza kufikia mahali wazazi wake wakakubali wakasema ni mungu ameruhusu jambo hili wakamruhusu aweze kuolewa bwana asife sana na ndiyo jambo hili ambalo tunaliona siku ya leo kwa familia ya kishombo mungu abariki sana kusafiri kutoka bukoba kuja maali hapa kuja kumbariki binti yao alivela apate kuolewa bwana bariki sana ni kwamba wameona jambo hili ni jema na ni la baraka na ni la heli na wameweza kukusanyika na kutukusanya ndugu marafiki tuweze kushiriki nao kumwaga binti yao bwana asife sana bwana yesu wabariki sana japokuwa ninajua jambo hili huwa linaleta uchungu mungu wabariki sana kutengana na mtu mliyemzoea baada ya muda sio mrefu familia wanaweza kuwa wanatoa machozi lakini si kwa sababu wanahuzunika kumpoteza hapana kutengana naye bwana wabariki sana ilikuwa hivyo katika familia ya rabani familia ya Bethuel kwamba wakasema tukae naye siku kumi nafikiri wakati huu alivera nafikiri wanasikia kama wote wanatamani abaki si ni kweli jamani eh? tiko eh. wangetamani abaki yaani wanaposema niko ni kweli bwana abariki sana eh, lakini sasa haiwezekani mungu wabariki sana wakati a rivera amezaliwa katika familia yenu au familia ya mze kishombo alikuwa na mahali anapaswa kwenda bwana sana kwa sababu mungu alipomumba mwanadamu alimumba mwanadamu e, akiwa na sehemu mbili ya kike na ya kiume asifiwe sana na majira anapofika lazima sehemu ile nyingine iliyotolewa kwa mwanamume irudi mahali pake kwa hiyo ni majira ambayo yamefika hata kama wangempenda sana kuliko alivela alipaswa atoke bwana asife sana bwana yesu asifiwe sana bwana yesu asife sana ila jambo kubwa ambalo nilaheshima heshima ni wakati unapotoka kwa, eh, kwa, ku, kwa kubarikiwa au kwa ruhusa iliyojaa baraka kama ya leo mungu abariki sana na hilo ndio jambo ambalo mabinti wanaikosa mungu wabariki sana nisikia Rivera aliposimama aliapa akasema ninawashukuru wazazi wangu kunipa kibari mungu wabariki sana naamini mama alimpa kibari bwana asifiwe sana naamini ndugu kaka wote walimpa kibari sasa hiyo ni heshima kubwa unapotoka unapoagwa kwenda kuolewa kwanza maisha mapya unapopewa kibali au unapoombewa baraka tunamwona rebeka wakimwombea baraka mungu awabariki sana na ndilo jambo ambalo baada ya maubili yangu mafupi wafamilia watakwenda kumwombea binti yao baraka bwanawabariki sana bwana yesu asifiwe sana kwa hiyo ni jambo la baraka sana kutoka nyumbani umebarikiwa na wazazi amen ni jambo la baraka sana kuondoka kwa ushindi kama huu ambao eh, arivela anaondoka nao jina ra bwana bark sana jina la bwana yesu arke sana kwa hiyo wakati binti amefikia mazingira kama haya au wakati kama huu kitu anachohitaji ni baraka za wazazi bwana bariki sana bwana yesu wasifie sana ni maneno mazuri ambayo tumeyasikia yakisomo hapa kutoka kwa mama mzazi ambaye huenda angeyatamka mwenyewe kwa kinywa chake lakini amewasilisha kupitia ujumbe wa maandishi bwana wabariki sana hiyo ni baraka na ningekuwa karibu na Amina Amina unaitika amina. Amina kwamba na naiwe hivyo kwa sababu hiyo ni baraka ambayo ukiikosa mungu wabariki sana bwana yesu asifiwe unakuwa umekosa kila kitu katika safari ya maisha haya kwa hiyo alivera ajisikie umebarikiwa sana umebeba kishombo famili iko hapa yote mpaka mama nafikiri mama anaenda miaka semana, ne semana tano. Yes? Kinana Ah, 85. mungu abariki sana sio jambo rahisi na nikitinda mimba kwa hiyo baraka zote ziko, zibibaki, shombo, zote zimebaki za kishombo umebeba hiyo ili ndio jambo lilifanyika katika biblia na tuko hapa kuthibitisha maandiko ambayo yaliwahi kufanyika katika safari ya, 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 ya mtumishi wa mungu e, ibrahimu wakati kijana wake anataji mke na alipompata rebeka jambo kubwa alilofanya ilikuwa ni kumbariki rebeka bwana yesu asifiwe sana tufurahi tunywe tu turukeruke tucheze ni kumbariki rebeka na rebeka wetu jioni ya leo usiku wa leo ni hey. Alivera kankiza kishombo mungu abariki sana bwana yesu abariki ningesikia mnapiga vigeregere nmpumb na, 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 na. Hey. kusikika mahali hapa kumbariki rebeka wetu wa jioni ya leo bwana yesu asifiwe sana ni jambo la heshima sana binti unapofikia umri wa kuolewa au majira ya kuolewa kuruhusiwa na wazazi kwa baraka kama hizi unapokosa hizi baraka unajitengenezea mashimo mengi ya kuruka mungu sana bwana yesu asifiwe lakini unapopewa mkono wa heli hizo heli zinakuandama jina la bwana nalibarikiwe sana kwa sababu tumesoba hapa akasema wakambarikia Rebeka wakamwambia ndugu yetu uwe wewe mama wa makumi elfu mara elfu nyingi na wazao wako waurithi mlango wao wawachokiao Mungu abariki wa sana hayo ni maneno ya ushindi ambayo e, binti yote ambayo uko ndani ya familia bado hujapata mwenzi au unatarajia kuwa naye usikose hiyo baraka Bwana asifi sana Bwana Yesu nawabariki sana kwa hiyo ni jambo kubwa sana la heshima ambalo binti yetu arivera ameweza kufikia kwenye kilele hiki ameongozwa eh, kwa njia ya neno la mungu na tungesoma maandiko ya tulimuona rebeka naye alikuwa akiomba mungu na arivera ameomba mungu na amefika mahali ambako sasa wakati wake wa kuondoka umefika Bwana Yesu awabariki sana. Wakati wote tuliko mali hapa tutamtakia baraka za Bwana. Tutamwombea aweze kufanikiwa katika maisha mapya ambayo anaenda kuyaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari hii sio safari rahisi. Inamhitaji Mungu mwanzo hadi mwisho. Kumbuka safari hii ni safari ngeni kwake, ni maisha mageni, ni maisha mapya na mbali za, na mbali ya yote. Mungu awabariki anaenda kwa jamii ambayo haijui Mungu abariki sana Bwana Yesu abariki Nafikiri wenzangu na mimi wanasema eh hey! imekuaje Mungu abariki sana Ngenda wanauliza kuna mgomba huko hakuna mgomba eh? sasa Rivera ni nini kilicho kuvutia Ya hata mgomba hata jawazia mgomba wala uunga lakini amevutiwa Mungu abariki sana na sehemu yake ambayo mungu alikuwa ameacha kwa wakaguru hicho tu bwana abariki sana ya, yani yeye ya, amefata udongo wake ulikuwa umeenda kwa wakaguru sasa ameufata huo udongo bwana abariki sana eh, sinasikia kaguru anafurahi ya kwa hiyo katika familia hiyo walikuwa amepoteza mtu mmoja sasa amerudi mahali pake kwa hiyo kama mlifikiri mlikuwa na mwaya amkuwa na mwaya alikuwa ni mkaguru aliyopotelea kwa waaya anarudi kwao bwana asife sana kwa hiyo jina la kishombo linaenda kufutwa uaya unafutwa tunamwita mkaguru si ndio jamani wakaguru tunamwita mkaguru eh? Eh, bwana asife sana kwa hiyo anarudi mahali pake maana ni vizuri sana kuomba mungu upate mahali pako ukipata kishombo utakua maisha yesu sana. Kwa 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 sasa kwa kaguru, ya tutakua tuajuakwamba sseree arudi kwao sana. huko ambako mungu alikuwa amemweka bwana asipe sana Mama anajiuliza hili swali sijakuelewa. Mbona sijaelewa? Ndio hivyo umeelewa mama. Kwa sababu hata watoto wako wengi hawako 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 kwa kishombo. Wameshaondoka. Mungu awabariki sana. E, unaweza kusema mbona wengine wamebaki Bukoba? Sio Bukoba. Mungu awabariki sana. Kuna wengine wako mbali ndio wakina Rivera. Jina la Bwana nalibariki sana.